Yamani mai wangu, eh? Nimezunguka kuna umefunga na geti, umefunga na kufuli. Sasa basi usiniache solemba. Naomba basi unipe hiyo 500 nilipie ada. Sogire! Sasa basi mimi nataka nikupe mchongo. Maana najua hapo ulipo hujavunja kibobo wala huna sauna 10. Salio malige una hela upukupuku. Naongopa. Hapa nipo sijui naingilia wapi natokea wapi. Ndugu wangu, yani hapa nipo nimechacha. Hayo maharage nakwambia paka yatawota kutumbuni. Sina hata mbuni. Sasa basi mimi nataka nikupe mchongo shoga yangu. Kuna bwana nimempata bwegega huyo. Nimemdanganya ni mwanafunzi wa chuo. Nimemdanganya nasoma Judaism. Sasa nataka nikupe mchongo, nataka nikupe jeuri hapa mjini. Maana sikukuu inakuja. Sikukuu Christmas na mwaka mpya. Una 10 100, unafanyaje? Mimi ponga sasa nataka nikupe jeuri ya mjini hapa. Ukapande juu ya meza, kidimbu yuko ukapande juu ya meza kitambaa cheupe. Wewe, upo? Mchongo gani tena mani ilivofulia udugu wangu? Mchongo kwa vipi? Kuna bwana bwegega kama nilivyokuambia. Nataka nitampa namba yako. Atakupigia. Mwambie wewe ndio lecture yangu. Inabidi nifanye nimedanganya, inabidi nifanye mtihani. Shogangu unaona kwanza simu yangu. Nimetumia hii shogile karibia hii miaka 6. Nataka kwanza nibadilishe, nipe makoto nibadilishe. Naendelea. Nilipoishia. Kwa hiyo sasa yule bwana nimwambia mimi nasoma mwanafunzi, mwambie mimi mwanafunzi wa chuo. Na nimwambia kesho kuto nafanya mtihani. Unanielewa zai? Kwa hiyo kupigia pale mwambie wewe lecture yangu. Kinachotakiwa hapo akutume makoto. Akishatume makoto shoga yangu unachukua chako kwangu, mimi nachukua chako kwangu. Blasivali au usipotoa makoto, mimi sifanya mtihani. Nimemdanganya mimi wanafunzi wa chuo bila tumie la mtihani, mimi nimemdanganya mtihani nafanya Jumatano. Kwa hiyo asipotuma makoto, mimi sifanye la sifanye mtihani. Kwa hiyo ndugu wangu nakupadili wewe ujifanye lecture. Lecture tena? Ndio. Ah, ndio nimwambia hivyo. Mwambia hivyo hivyo. Ngapi makoto yenyewe? 500. 500. Unaona sasa mbona kumbe utanipa shilingi ngapi? Wewe kwanza fanya kazi. Wewe naye mbona anakuwa na kede mswede? Fanya kwanza kazi tupate makoto, alafu mimi nitakupa makoto yako. Basi sawa. Lini kwa hiyo leolewa? Hapa mimi nikitoa tu mguu wangu hapa, nikifika nyumbani namtumia namba yako. Atakupigia shogile, wewe ongea naye hapo, maliza kila kitu. Lecture kama lecture. Hem nionyeshe utaongea naye vipi kwanza. Tuone. Ndio lecture, mimi ndio lecture. Wewe ndio lecture sasa. Unaongea na huyo mchati huyo sasa. Mzazi wako sasa. Mzazi wangu wewe. Hello. Habari. Ndio mimi ndo lecture hapa Judaism. Bila shaka ni mzazi wa Kumasese. Sasa inahitajika ada 500 ili niweze kufanya mtihani, maana bila hiyo atastrap, hataweza kufanya mtihani. Bea, umeweza. Umeweza bila vita shogile. Makoto tumepata sai. Basi fresh. Basi sababu mtumie hiyo namba. Ngoja nifike nyumbani pale mtumie namba, akitupata makoto kila kitu kitakwenda namna hadha. Basi fresh. Nikupojea yule apata kuvipa mjini hapa sukuu Christmas na mwaka mpya yeye nakuja. Una kibu una 10 hapo. Salio malige upukupuku. Nikifika basi namtumia. Nishamtumia hapa. Sio kashaiona. Ngoja nimpigie. Mai wangu. Umeiona namba yake? Usuru kwangu mama imeisha. Ile kuipa tu. Ila hiyo ada chuo. Ndio hiyo hiyo na 09. Ndio lecture yangu, yeye zungumza naye na makoto atamtumia yeye. Bas fanya hivyo, usiache kumtumia, mimi nitakawasifanye mtihani Jumatano. Ukitaka hata kidole mimi nikate kwa ajili yako. Ukoje Zambia au Batera? Kweli? Mimi nachoweza kusema tu namshukuru mama mkwe kwa kunizalia wewe mai wangu. Hauna baya tajiri, kama na gubu semeni. Hauna baya tajiri. Hauna gubu, hauna baya mai wangu. Aya sawa, haina shida basi. Tafuta basi sasa hivi. Kama bagila. Iko chuo nimekusomea wapi? Nimesoma lini miko chuo? Shule nyasi imeisha darasa la pili. Akili sina. Umumu mzuku wa leli. Bewe, senzewe.
Kaya timba, ngoja mtumie hapa shogile hiyo 500,000, akisha mtumia 500,000 hapa. Sikukuu hiyo, mwaka mpya huo. Yaani fulu kujilimbwa sana kwa bia. Hapa nipeleke wigi langu saluni likachanwe, kapake makeup. Mtumia saa ngapi? Kwa ni mtumie message zani mwambie kasha mpigia. Tutakushapigia hapa kituma tu haya maokoto. Naenda kubadilisha simu. Mwanafunzi wa chuo timuulizi. You need to be. Dadangu hapa kuna shido na kunisaidia hapa. Kuna namba nimetumia hapa na ufi yako ya ndio kufunga sisi. Anasoma UD pale. Sasa akatumia namba ya lecture. Sasa namba ya lecture imekuja jina lako, ili mkuja namba yako na shangaza dadangu. Ulecha mazalini. Wapo wapi sasa hivi? Bas mimi nakuja hapo. Chile, ndio natoka nakuja hapa dada. Ndani joto na uzae simuelewa na zidi kunivuruga, mbona masana zidi kwenda? Simu yenyewe apokee message haijibu, aniambie tuzote kumchat kama kashatumia 500,000. Mimi atakuniamsha vinyoleo. Nitafuata huko kabisa nikamwashie moto. Sasa kwaje nifuate huko? Atajua kama maharage mboga mchicha budget. Ngoja nimfuate. Mwenye ishachanganyikiwa hapa. Mchete kasema 500,000 natuma sasa hivi. Mbona ya aniambie chochote? Na nimemuelekeza kila kitu pale. Jamani hapo nipiga nini ndio nimejua kama namba ile imeingia huko kwako Nadri. Ah basi sawa. Kwa hiyo dadangu sasa hivi umekuwa lecture. Yes, sio dadangu umeshakuwa tapeli sasa. Sio tapeli kakaangu. Unajua maisha magumu. Jua hili kali. Lazima mtu upambane shoga yangu, sio? Na wewe ukapwa nini? Mimi nimepwa nini? Mimi maisha yangu magumu kama sina mume kama ninavyojua mwenyewe na kuna kulanga dadangu. Wewe mtu kaja ananipadila akisema wanakaraka. Ah kwa mimi ngopo tayari ngumo shapigwa tayari pale. Jamani mai wangu. Umekuja mpaka nyumbani kwa lecture wangu ya kunilipia hiyo ada. Unapenda nisome wewe ubalangu mai wangu. Lecture. Wewe kashakupa maokoto ya ada. Maana sisi nikakosa kufanya mtihani bure. Haujui? Kwa hiyo shoga yangu hapa kaka yangu. Bwana leo. Nika kana dada au mtoto wa shangazi au mjomba? Baba mmoja mama mmoja. Utapeli wako umeatimba bibi leo. Na kweli nimeakanyaga. Yaani hapa maana niko mashamba lebwa. Sikiliza. Umetoa unda shinga bibi la mtiani? Ilikuwa 500,000 tu mai wangu. 500,000? Eh. Ah, 500,000 ile 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Ndio 500,000 tu, sinajua tena siku kwenu na mwaka mpya Christmas inakuja hiyo. Sawa. Bima. Kuna tunashindia vileva kama vidonda vya utosi. Wiki liko ndani je nipeleka saluni ngapi? Bima. Kuna vidonda vya utosi. Bima. Mimi sijui shule yenyewe nimeishia darasa la pili. Sasa sikiliza sasa. Zile 2000 zangu. Bibi, nipo chuo mtihani. Hivi na hivi. Sio. 2000 kuna kula sana sasa. Ni wakali leo jamani. Wacha. Anaelipa leo. Jamani. Jamani, wewe. Kama mbona Jamani mai wangu kumbe umetoka kuoga. Nimezunguka mlangoni kuna mwefunga na kufuli. Sasa basi usiniache solemba.
Naomba basi unipe hiyo 500 ulipie ada. Mimi naomba unisaidie basi hiyo 500 hiyo ili niweze kulipa hela ya ada yudizi. Msina jata mimi mwanafunzi wa chuo nisiende kakosa kufanya mtihani nitasapu ujue. Sapu? Itakuwa WhatsApp sasa. Sikiliza, mimi sikwambia 500 skupi na hata mie skupi. Wewe utakunipiga mimi. Mara go. Nenda huko. Kwete ya kwete. Alafu hapo wewe kaka hapo nitakugenda na video sasa. Na bati yako ngea kanyaga yoyo 500 hiyo. Nenda huko. Una sese. Una sese. Una.